Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena leo nataka nikufundishe kitu kupitia hii program ya Excel. Ikiwa wewe ni miongoni mwa wale ambao wanajifundisha kompyuta, ima wanahitaji kujifundisha kompyuta, ima wamejua kompyuta lakini wanashindwa kuitumia hii program ya Excel kwa ajili ya kupanga matokeo ya mtihani wa madarasa yoyote yale. Hapa nimeweka mfano jinsi ya kupanga matokeo ya wanafunzi wa darasa la 7 2023 kuanzia mtu wa kwanza hadi mtu wa mwisho. Maana yake kuanzia namba ndogo mpaka kumalizia mtu wa mwisho ambaye na namba 0. Okay, kwa mantiki hiyo basi nimeweza kukusogezea hii clip ili uweze kujifundisha ukiwa mtu wa stationary, ima mtu ambaye unatumia kompyuta ukawa unaitumia hii program lakini unashindwa kuweka maxi kwa kupanga mpangilio wa mtu wa kwanza na wa mwisho. Unachotakiwa kufanya sasa ni kuselekti kuanzia sehemu hii ambayo ya jina, utaselekti mpaka eneo la hili la jumla. Ukishafanya hivyo basi sogea moja kwa moja katika hizi partition za hapa juu, utachagua sehemu moja ambayo imeandikwa data. Utaingia katika sehemu hii ya data, ikisha utakuja utasort hapa sehemu ya kusoti. Ukisha kliki hapo sehemu ya kusoti, basi moja kwa moja utapelekewa zile options za kuchagua hapa, kama sehemu yetu ya kwanza ya upande wa kushoto kwenye sort by inavyotuelekeza. Maana yake wewe utachagua ni wapi unataka upindue, ni sehemu gani ya mwisho ambayo unataka uipindue. Kwa mimi hapa nataka nipindue hii sehemu ya jumla, kwa maana nikipindua hii sehemu ya jumla itakuwa inapanga matokeo kuanzia ya mtu mwenye namba ya juu ambaye ndio namba 1 aliyefaulu, na namba 0 ambaye ni mtu wa mwisho ambao amefeli. So utakuja hapo utachagua sehemu ya jumla. Ikiwa wewe umechagua jumla, umeandika jumla, umeandika asilimia, umeandika nafasi, basi utachagua eneo hilo, lakini hakikisha ni eneo la mwisho ambalo linajumuisha maksi zote. Ukishafanya hivyo utasogea moja kwa moja katika hili eneo hapa, ambalo katika hili eneo utaweza kuchagua sasa kama unataka namba ndogo iende kwenye namba kubwa, ima unataka kubwa iende kwenye namba ndogo. Kwa mfano hapa sisi tunataka mtu wa kwanza awe na maksi kubwa. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya unachagua hapa chini, ambapo pana kuelekeza moja kwa moja kwamba utakuwa unaianza namba kubwa ikisha unaimalizia namba ndogo. Click hapo. Ukisha click hapo una say okay hapa. Ukishasema okay, basi matokeo yako yatakuja yenye kupangiliwa kwa mpangilio kama huu ambao unaoonekana hapa, kwa maana ya kwamba umempanga mtu wa kwanza ambaye ana maksi nyingi na umempanga hadi mtu wa mwisho ambao amefeli katika mtihani huo. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kufanya, na hivi ndivyo inavyopangwa katika mtihani kwa matokeo ya mtihani wa aina yeyote ukiwa unapanga matokeo. Na ninachokukumbusha ni kwamba usisahau kusubscribe katika channel yangu kule YouTube ambayo inapatikana kwa jina la Liuta Pro, jina ili hapo la kwanza kule YouTube. Ikisha ukishaingia huko, kisubscribe, comment, share and like kwa ajili ya kupata video mbalimbali na kutazama video nyingi ambazo nimefundisha huko YouTube. Fanya hivyo, na hapa usisahau kunifollow ili uweze kuwa wa kwanza katika kupata video zangu za huku TikTok na sehemu zingine za mitandao ya kijamii kwa jina Liuta Pro. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena leo nataka nikufundishe kitu kupitia hii program ya Excel. Ikiwa wewe ni miongoni mwa wale ambao wanajifundisha kompyuta, ima wanahitaji kujifundisha kompyuta, ima wamejua kompyuta lakini wanashindwa kuitumia hii program ya Excel kwa ajili ya kupanga matokeo ya mtihani wa madarasa yoyote yale. Hapa nimeweka mfano jinsi ya kupanga matokeo ya wanafunzi wa darasa la 7 2023 kuanzia mtu wa kwanza hadi mtu wa mwisho. Maana yake kuanzia namba ndogo mpaka kumalizia mtu wa mwisho ambaye na namba 0. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena leo nataka nikufundishe kitu kupitia hii program ya Excel. Ikiwa wewe ni miongoni mwa wale ambao wanajifundisha kompyuta, ima wanahitaji kujifundisha kompyuta,
ima wamejua kompyuta lakini wanashindwa kuitumia hii program ya Excel kwa ajili ya kupanga matokeo ya mtihani wa madarasa yoyote yale. Hapa nimeweka mfano jinsi ya kupanga matokeo ya wanafunzi wa darasa la 7 2023 kuanzia mtu wa kwanza hadi mtu wa mwisho. Maana yake kuanzia namba ndogo mpaka kumalizia mtu wa mwisho ambaye na namba 0. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena leo nataka nikufundishe kitu kupitia hii program ya Excel. Ikiwa wewe ni miongoni mwa wale ambao wanajifundisha kompyuta, ima wanahitaji kujifundisha kompyuta, ima wamejua kompyuta lakini wanashindwa kuitumia hii program ya Excel kwa ajili ya kupanga matokeo ya mtihani wa madarasa yoyote yale. Hapa nimeweka mfano jinsi ya kupanga matokeo ya wanafunzi wa darasa la 7 2023 kuanzia mtu wa kwanza hadi mtu wa mwisho. Maana yake kuanzia namba ndogo mpaka kumalizia mtu wa mwisho ambaye na namba 0.